suspending travel for all persons coming into Kenya from any country with reported coronavirus cases. Enjoy news. Jambo mtazamaji wa runinga ya Baraton, moja kwa moja kutoka chuo kikuu cha mashariki mwa Afrika Baraton. Tunakujia tukikuletea kitengo hiki cha meza kuu, ambapo tunawaletea mahojiano baina ya watu maarufu ama watu walio na usemi wa ushauri katika jamii. Vile vile tunakuletea watu ambao wamepiga mahiri katika masuala mbalimbali hapa nchini Kenya na katika vitengo vingine. Vile leo hii katika meza kuu tuna mgeni mmoja tu, mgeni ambaye atatuambia kwa jina lake yeye mwenyewe, lakini kila nitakuonjesha tu kwamba yeye ni askari, yeye ni mwadventista, mkristo msabato tuseme. Vile vile yeye amekuwa mwalimu na vile vile ni mweledi wa masuala mbalimbali, yakiwemo masuala ya kisiasa, yakiwemo masuala ya kijamii. Ni mtu ambaye ni mchangamfu, mtu ambaye akisema nawe utamkubali, utampenda. Asante sana. Ukimtazama yuko hapa, yupo ndani ya sare, na sare yenyewe unaiona. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hii ndio kazi yako hii. Asante sana. Ni kweli hii ndio kazi yangu. Asante kwa kunimiminia sifa pia. Naam. Naipenda pia, unajua wakati mwingine pia watu wakikuzungumzia sana huleta baraka. Naam. Nimeshukuru kwa katika studio zenu na pia nimeshukuru pia kwa muda wako na mwaliko wako. Karibu sana. Asante. Asante sana. Tumekusema sana. Asante. Tumefuatana sana. Ni kweli, ni kweli. Kutoka kule kule mtandao, kule Facebook. Tumekuja kupatana hapa hatimaye. Ni kweli. Asante. Unaweza kukumbuka namna tulipatana? Ndio, nakumbuka kuna wakati nilikuwa niki celebrate ama wanasema nikisherehekea miaka yangu tatu katika kazi hii ya askari. Nakumbuka katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Niliandika pale safari yangu ya kazi hii ya askari. Na zaidi ya yote pia safari yangu ya walimu. Na ndipo niliona kwamba umeingia katika inbox yangu. Yes, sehemu yangu siri. Sijiingia sehemu yako siri. Hapo unabadilisha lugha. Ni kweli, lakini wengi wanaelewa. Kwa hivyo ukaingia pale inbox, ukanielezea mambo ambayo nami niliridhika. Kisha ndio hiyo siku tuko hapa. Bwana wanasema asemaye kesho muongo siku ndio hii. Baada ya kukupa mwaliko hatuna budi la kushukuru sana. Ni kweli tunashukuru Mungu pia. Licha ya yote tunashukuru Mungu ambaye ametujalia afya na ametujalia hekima pia kuwepo katika eneo hili. Asante sana. Msimu huu wa corona unajitunzaje wewe kama askari ama unawasaidiaje wananchi kujitunza? Ni kweli tuna changamoto na ni changamoto ambayo sisi sio wengi wanaifahamu. Mimi kwa usemi wangu ninaweza sema kwamba sina ufahamu mkubwa wala sina tajriba kubwa wa kupigana na janga hili. Janga la corona limekuwa donda sugu katika taifa letu. Na pia ni swala ambalo linachipuka. Ni swala la kwanza. Yes. Hatujalishuhudia kwa muda sasa. Unaona kwamba maisha yetu yote ya kitaifa ni kama tumesimama. Watoto hawako shuleni, watu wametoka makazini, kila mtu yuko nyumbani kwake. Na ni swala ambalo linatukera sana. Lakini tunazungumzia ushuhuda katika serikali yetu kupitia Wizara ya Afya imetupa nafasi na imetupa mwelekeo ambao sisi tunastahili kufuata. Asante. Na ningependa kuhimiza wananchi au raia wote popote walipo kwamba serikali imetoa kigezo dhidi ya kupigana na janga hili. Tunalitaja kama enemy, adui asiyeonekana. Asante sana. Asante. Ni adui asiyeonekana, the invisible enemy. Haya, tutarejea hapo baadaye. Lakini kwa sasa kigezo kikubwa kwa sasa ni kwamba hebu na tukujue kwa jina pamoja na unakotoka na historia yako kwa kifupi tu. Asante. Mimi kwa jina ninaitwa David Onyango Ochom. David Onyango Ochom ni mzaliwa wa county ya Homa Bay. Naam. Au gatuzi la Homa Bay. Niko pia katika gatuzi ndogo la Ndhiwa. Na pia niko katika kata ndogo la Nyarongi. Pale ndo kijiji
Kijiji chako? Kijiji changu. Uh-huh. Pale niliko kolea. Ulikolea kijijini wewe? Ndio. Uh-huh. Mimi nimelelewa kijijini. Uh-huh. Maisha ya mjini siyajui. Uh-huh. Kwa kina. Uh-huh. Lakini sababu ya maisha nimejikuta kwamba nabahatisha maisha ya kijijini. Uh-huh. Na wanasema kwamba Ziwa ni kule Ujaluoni. Ndio, ni Ujaluoni. Na Kiswahili hiki wanasema hawakijui kule wewe umekuta wapi? Mimi ninafurahia sana uweledi wangu wa lugha. Naam. Nimelelewa, nimekolea kijijini. Lakini kulingana na historia yangu, mimi nimezaliwa katika familia ya Ukristo. Babangu ni mchungaji wa kanisa la Kiadventista. Oh, wewe ni PK? Yes, Pastor's Kid. Na ndio najivunia kuwa okay. Mmoja wa PK Kenya mzima kuwa askari. Naam. Yes. Na at least that I know. Kwamba mimi ni mmoja tu. Sijawahi sikia tena mwingine. Uh-huh. Yes. Naam. Oh, shukrani sana. Sasa pale maeneo ya Ndhiwa ulikozaliwa ukasoma shule gani ya upili ya msingi na hata chuo kikuu ukakwenda? Kama wewe ni wa kijijini tusikie kama kweli umesomea kijijini. Ndio. Safari yangu ya masomo nilianzia kijijini. Uh-huh. Nilianzia masomo ya shule ya msingi katika kijiji chetu, Nyarungi Primary. Nyarungi Primary ni mita chache kutoka nyumbani kwetu. Nilisoma katika darasa la kwanza, la pili. Ilipofika darasa la tatu, baba alikuwa akiendeleza kazi yake ya injili katika mji wa Homa Bay. Alionelea ni vyema anihamishe kutoka kijiji niende nijiunge na wenzangu kule mjini. Wakati huo kulikuwa na shule maarufu sana inaitwa Sango Academy. Kijana ambaye amelelewa katika mji wa Homa Bay katika miaka ya 190 na 2000 ana 19 huko mwisho ndio anaelewa fika shule ya Sango Academy. Kwa hivyo nilitoka nyumbani nikaenda mjini Homa Bay nikajiunga pale. Pale ndo nilijaribu sana kuelewa lugha ya Kiswahili. Nilikuwa na changamoto si haba. Maana nilitoka kijijini pale ambapo lugha hii sikuwa naielewa vizuri. Mara unajua kwamba lugha ina uhai. Na jinsi unavyoizungumza zaidi ndivyo unavyoielewa zaidi. Kwa hivyo kule kijijini tulikuwa tukizungumza lugha ya mama zaidi. Lakini nilipofika pale nilikuta kwamba kulikuwa na wanafunzi wengi sana. Shule hiyo ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 1000. Na wengi wao walitoka Tanzania, wengine wakatoka Uganda, wengine watoka nchi jirani ya Rwanda. Labda ulikuwa na wapiku tu wale wa Uganda, lakini wa Tanzania walikuwa naiga tu. Wale Waganda ambao walifika pale wakawa weledi wa lugha, walikuwa pia sio watu ni wa moto wa kuchezea mbali. Walikuwa moto wa kuchezea mbali. Kwa hivyo nilipoingia pale ndani yao, nikawa naonekana kama maharagwe ndani ya mahindi. Nilikuwa naonekana kwa umbali kwa sababu wengi walijua tu huyu ana ulemavu wa lugha. Alikuwa mlemavu wa lugha. Ni kweli. Asante, lakini tunafurahia sana. Labda utakuwa siku moja kama Saira Soguna yule. Asante. Msemaji wa serikali namna ambavyo unazungumza. Hakuna ajue maisha yake ya kesho. Kufika ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Asante sana. Ukipata nafasi nitashukuru. Asante. Kila laheri. Asante. Tunasema kwamba wewe ni mtu mchangamfu bwana. Namna unavyozungumza tanami na jinsi kama anazungumza na binadamu kinyume na namna ambavyo tumezoea kwamba askari ni mtu mwenye sura ya kazi. Ndio. Na kidogo unafurahisha sana hata kwenye mtandao wa Facebook na watu wanaposema nawe moja kwa moja wanapata kwamba wanakuwa rafiki yako kwa muda mfupi. Mimi ninapenda sana kufanya urafiki. Maana sisi itikadi zetu za Afrika tunasema kwamba mtu ni watu. Kwa hivyo mara nyingi napenda sana kufanya urafiki, kuyajua wanavyofikiria watu. Na pia ningependa sana kuwafunza watu mambo na kimaadili ya Kiafrika. Ipo haja kwamba mtu anapozungumza anatoa fikra zake vilivyo bila kujali kutaka kuwa mtu mwingine. Kwa hivyo mimi najaribu sana kutengeneza hulka yangu iwe ni ile ya Kiafrika. Na pia iwe ni ya kidini, maana nimelelewa kidini. Na pia iwe ni ya kiutu.
na iwe ya Kikristo. Kikristo huwa pamoja na kiutu. Asante. Yes. Ndipo sasa kabla tujasonga mbele Aprili 9 ukasema kwamba unapenda sana kusherehekea katika harusi, yani kuwapa watu wanawake. Na pia wewe sijui kama unawapa tu ama una wa kwako. Ndio, nina mke wa kwangu. Nina mke na watoto wawili. Mimi ni mtu ambaye ninaenzi sana familia. Na familia ina umuhimu wake katika maisha yetu ya kijamii. Mimi nimezaliwa katika familia ambayo ilikuwa imesimama kidete. Nimezaliwa katika familia ambayo inathamini kukua pamoja. Hivyo na mimi katika maisha yangu naonelea kwamba ipo haja kutoa mchango wangu kukuza familia thabiti. Familia ambayo ina nguzo yake katika misemo ya kijamii na katika dini na katika mitazamo. Kwa hivyo nina kijana mmoja na msichana mmoja na nina maono ya kuwapatia nafasi na hulka ya kukua na kuwa watu ambao wenye msemo wao kivyao. Asante sana. Katika kukutafakari na kukutafsiri, kila ambacho nimeona kwamba wewe ni mtu msomi. Umefanya shahada ya elimu, umefanya shahada tuseme uzamivu katika tuseme masuala ya siasa pamoja na sera za kitaifa ama za kimataifa, sielewi kama ni za kitaifa. Umefanya mambo mengi. Lakini wewe umesema kwamba hapa una miaka mitatu katika ulimwengu huu wa kuwa askari. Hayo yanaingiliana wapi? Ndio, baada ya shule ya msingi, ni vizuri pia kusema kwamba sikumalizia shule yangu ya msingi Homa Bay. Nilipata nafasi ya kutoka kule kutokana na transfer ya baba mzazi. Nilitoka pale Homa Bay, nikajiunga na shule ya Kiadventista ya Kamagambo. Pale ndipo nilifanya mtihani wangu wa shule ya msingi. Kisha baadaye nikajiunga na shule ya upili pale Kamagambo High School, na shule ya kimishonari. Baadaye nilitoka katika historia yangu ya shule ya upili. Baada ya kumaliza shule ya upili, nilijiunga na chuo kikuu pia cha Kiadventista. Kule nchini Uganda. Umelelewa Adventista tu mpaka vioni. Mimi kwa maisha yangu, mara nyingi uamuzi ninaofanya maishani inatokana na maisha ya Kiadventista. Maana maisha yangu, 80% ya maisha yangu imejikita katika ndani ya Ukristo na dini. Sasa hapa Bugema umekwenda ukasoma nini? Bugema nilifika pale nikasomea shahada ya walimu katika historia na lugha. Lugha gani? Ya Kiingereza? Nimesomea Kiswahili. Sijiuliza huyu mwenzetu, lakini Waganda wanafunza Kiswahili bwana? Unajua chuo kikuu inakuwa ni maeneo ya kusanya watu mbalimbali kote ulimwengoni. Kwa hivyo pale nilikutana na wahadhiri kutoka nchi ya Tanzania. Na kulikuwa na wahadhiri kutoka nchi ya Kenya. Walikuwa ni watu kutoka hulka mbalimbali katika tamaduni tofauti. Naam. Ndio. Ukajifunza mengi. Nimejifunza mengi. Hii shahada yako ya ualimu umeitumia wapi sasa? Nikiwa nikisomea shahada ya ualimu, nimefunza katika chuo cha walimu cha Kamagambo pia. Unajua kwamba wengi walinijua pale. Nikawa nina tajriba mkuu na nina warafiki wa ndani pale. Nikawa baada ya kwenda nchini Uganda, nikawa ninaendelea na masomo yangu. Nilirudi Kenya, nikapata nafasi ya kufanya kile ambacho kwa lugha ya kimombo tunaita teaching practice. Masomo ama mafunzo ya uzoefu. Nilifanya katika chuo cha walimu cha Adventista kama yani, TP teaching practice. Yes, teaching practice. Katika kwa lugha ya kimombo, yes. Nilifanya teaching practice. Au kuenda katika shule ya upili. Sikuenda katika shule ya upili, maana inalingana pia. Wajua kwamba pale walikuwa wamenijua. Kwa hivyo nilipo tuma barua yangu ya kutaka nafasi pale, hawakulegea. Hawakuwa na tashwishi kabisa. Walinipa nafasi. Na bila shaka sikuwafeli ama sikuwa uliwajibika na kutekeleza wajibu sawa sawa. Niliwajibika vilivyo. Na mpaka sasa najua kwamba wale ambao niliowafunza pale ni wamekuwa, mmoja wao najivunia kwamba amekuwa pia ni mhariri, ni mwanahabari. Naam. Kwa hivyo
ninafurahia. Asante sana, unaendelea kuona matunda yako. Ndio. Bwana natazamia kwamba mwajiri wako angekuwa TSC. Teacher Service Commissioner. Ndio. Sasa naona mwajiri wako sijui ni nani tofauti kwa mujibu wa sare yako. Akawa ni commissioner ya polisi nchini. Lakini baada ya kumaliza shahada yangu ya walimu, nilijikita katika kazi ya walimu. Naam. Nimefunza huko katika gatuzi la Meru, katika chuo cha ama shule ya upili ya wavulana. Jina lake ni Ntureri. Baada ya pale nimefunza kwa karibu miaka mitatu. Pale pia nilikuta kwamba wapo vijana wengi waliokuwa na kiu ya kujifunza. Maana pale nilikuta kwamba nilikuwa nafunza watoto kutoka maeneo mbalimbali Kenya nzima. Nilifunza watoto kutoka gatuzi la Marsabit, Garissa. Nilifunza pia hadi watu ambao walikuwa natoka maeneo hayo, maeneo kame. Nilivutiwa sana na jinsi walivyokuwa na hari ya kukata kiu ya elimu. Baada ya kufunza pale kwa miaka mitatu, nilipata nafasi japo kwa muda mfupi sana kufunza katika shule ya Makini. Shule ya Makini nilifunza karibu miezi tatu hivi. Miezi tatu tu. Ilikuwa ni muda mfupi sana. Ndipo nilipata nafasi kujiunga na waskari. Wow. Kwa hivyo ukaonelea kwamba utawachana na wale, ndiposa nilipotazama nikaona kwamba umeandika kwamba hivyo ndivyo ulivyoipata kazi yako. Ndiyo. Kuna kitu kichocheo kimoja kilichokupa mshawasha kwamba lazima niwe askari. Ndio. Hebu tudokolee siri. Katika kipindi kile nilipokuwa nikifunza somo la historia, nilivutiwa na kitu kimoja. Niligundua kwamba ipo ari ya kutaka kuwa na mfano mzuri katika utendakazi wako. Sana sana nilivutiwa jinsi weledi wa historia, wale ambao wamekita mizizi katika historia, iwe ni ya kitaifa ama ya kimataifa. Kwa mfano tukichukua kama rais wa kwanza wa nchi ya Marekani, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa katika vita. Nikawa tena nikasoma katika historia, wale ni watu ambao walitengeneza we call them kingdoms ama ufalme wa kitamaduni. Pia walikuwa ni watu ambao walikuwa na uzoefu mkubwa katika jeshi ama katika pigano tofauti tofauti. Ndiposa nikavutiwa na mtu mmoja ambaye aliweza kustahimili resistance ama tutaitaje tuseme tu resistance kwa sasa. Alistahimili kwa muda mrefu zaidi. Ninaposoma historia yake, huyo mtu kwa jina ni Samori Ture, alikuwa magharibi mwa Afrika. Alikuwa ni mtoto wa mjane ambaye alichukuliwa na mfalme. Alitekwa nyara na mfalme, akapelekwa katika ufalme wake. Kijana huyu mama yake licha ya kuwa ni mjane, baada ya kutekwa nyara aliingia katika ufalme. Alifanya kazi katika jeshi la mfalme Samori, mfalme ambaye alikuwa ni wa kitambo. Sidhani ama sijui mimi kama kulikuwa na upendeleo ama ilikuwa ni kutokana na sheer hard work. Alipanda kulingana ngazi za kijeshi mpaka hatimaye akawa na jeshi lake. Nikawa nimevutiwa sana na jinsi alivyokolea katika jeshi. Akaanza kiwango cha chini, akashushwa, akapanda madaraka hadi akawa mkuu wa jeshi. Na zaidi ya yote akawa amempiku mfalme ambaye alikuwa akifanya kazi chini yake, na akajenga ufalme wake. Kwa hivyo hii hari ya kutaka kujua mengi kuhusu uaskari au jeshi ilikuwa ni kubwa sana katika maisha yangu. Kwa hivyo siku moja tu nilipopata nafasi ya kujiunga na wale vijana waliokuwa wakitafuta nafasi ya kufanya kazi katika jeshi letu la polisi, nilijitosa uwanjani. Wakati nilijitosa uwanjani nikafanikiwa kama Mkenya yeyote. Kama Mkenya yote mwenye ana hari ya kuwa askari. Si kama wale wa Kenya wengine ambao wanapitia mlango wa nyuma. Mimi si wajui hao.
Naweza sema kwa upande wangu kwamba siwezi nikasema kwamba wapo wa Kenya ambao wanapata nafasi kulingana na kujuana ama kulingana si wote ambao kwamba kulingana na kununua kazi. Mimi sijajua mambo kama hayo because mimi kivyangu nilipata hii kazi kiari yangu na pia ni kibahati, maana sikuwahi tathmini katika maisha yangu kwamba nitawahi kufika pale. Wanasema kwamba palipo na elimu ama pasipo na elimu bunduki uchukua hatamu. Wewe kwamba umesema kwamba una elimu ndio lakini ukaamua kwamba unachukua bunduki, na kihistoria unavyotuambia umevutiwa sana na mambo ya resistance, mambo hapo ndani yake kuna revolution na kadhalika. Mpango wako ni kuleta hizo ama namna gani? Mimi ni Mkenya daima. Mimi ni mpenda amani. Mimi ni askari ambaye amechukua kiapo kutenda mambo kulingana na katiba ya nchi. Na ninapenda sana kazi yangu. Wakati mwingine ningependa kujitokeza kufunza watu maadili ya kuishi. Ningependa pia kuwahimiza watu kuwa watu ambao wanatenda vitu kulingana na mambo ambayo yamewekwa. Kusema kwamba bunduki na elimu huleta mabadiliko ya kihulka imaanishi lazima iwepo vifo. Bunduki inawezekana ikawa kifaa ambacho imetumika kuonyesha watu umuhimu wa kuishi pamoja. Ni kifaa tu ambacho kimetengenezwa, lakini sio kwamba ukipata nafasi kuharibu maisha. Pia inawezekana ujue kwamba ili uwe askari unaenda katika mafunzo. Mimi nimekuwa katika mafunzo ya uaskari kwa mwaka karibu moja. Na kwa kweli nimesoma mengi. Nimejifunza mengi. Kweli nina viongozi wa askari, viongozi wetu katika uaskari ambao ni watu ambao wana weledi wa maarifa. Wametufunza mambo mengi. They are rich in knowledge. They have taught us a lot. Kwa hivyo mimi ninapozungumzia elimu na uaskari, ninaona chanzo ama naona nafasi kubwa ya kuwa na maelezo ya kijamii kwa watu kwamba wajue kwamba hii kazi ambayo tunaifanya tunapaswa kuwa kama sijui tusemaje professionalism. Yes. Iwe ni utaalam fulani. Uaskari ni utaalam. Kama anavyowajibika mwalimu shuleni, ndivyo askari anavyo stahili kuwajibika katika kuleta Wakenya pamoja. Naam. Asante sana. Nashukuru sana. Nilikuwa na hofu kwamba elimu na bunduki vikiunganishwa pamoja huyo ni mtu mkali sana. Lakini vikitumika vizuri basi kama ulivyoeleza basi mabadiliko makubwa yatapatikana. Na kuna kubwa ambalo wakati mmoja nimeona kwamba umeandika hata kwenye mtandao katika kitabu cha Luka 3:14, inaonekana kwamba una tena kitu kingine zaidi ya elimu na askari. Pia una kitu kingine hapo ndani katika fungu hilo. Hebu tueleze. Hili swala limejikita katika kitabu cha Luka mtakatifu. Na linazungumzia kuridhika. Swala hili linakuwa ni la muhimu katika maisha ya kila mmoja. Wajua kwamba kuridhika inakuwa ni swala jema. Iwe katika walimu ama taaluma yoyote. Na historia hii ni historia ya Yesu akizungumza katika eneo fulani. Nao askari pia baada ya kuambia wakusanya ushuru maneno fulani, akazungumza na wavuvi fulani. Nao askari wakajitokeza. Wakasema ni kipi ambacho sisi tutakifanya ili tuuridhi ufalme wa mbinguni. Naye akawajibu kwamba nanyi mtoshekeni na mshahara wenu. Alafu tena jambo la pili akasema kwamba msimhukumu mtu kwa dhuluma ama usiwadhulumu wanyonge, na wala usiwadhulumu, usiwatendee watu kisicho cha haki.
Kwa hivyo anazungumza na hao watu, anapozungumza na askari, hili ni wazo ambalo linapaswa kujia kila askari. Wajua kwamba sisi kama askari, mambo mengi ambayo yanatufika, yanatupata kwa sababu hatujaridhika. Na wewe wajua kwamba hata wewe kama mwanahabari, wakati unaporidhika na kipato chako, unaweza keti chini, ukaiandikia vizuri, ukaitumia vilivyo, kisha ukawa tajiri. Na kwa hivyo Yesu anapozungumza na askari, anawaonyesha mahali ambapo makosa yao kuu ipo. Asante, ni kumaanisha kwamba wewe ni Mkristo. Ndiyo, na mimi ninasema kila wakati, ninaambia kila mmoja kwamba mimi ni Ukristo ndani yangu, itanifunza ama imenifunza kuridhika na mapato yangu. Ila sina wakati wa kurudi kufanya mambo ambayo yatabidi yatafanya. Kwa hivyo kwa njia ya wazi kabisa unasema kwamba haujachukua hongo yoyote popote. Ndiyo, katika kazi yako. Nina haki kusema mbele ya Mungu kwamba mimi sijawahi chukua. Na hilo linawezekana. Na linawezekana. Linawezekana kwamba askari kufanya hii kazi bila hongo. Naam, si lazima hivyo. Kuna wale wanalia kwamba labda kwa sababu ya mishahara midogo. Wajua, ndio maana huo ufisadi unakidhi kabisa ndani ya idara ya polisi. Wajua kwamba mshahara au pesa haijawahi kumtosha binadamu. Naam. Kuna watu ambao ni matajiri na wana mali mithili ya mchanga wa bahari. Naam. Lakini wangali wako mbioni kutafuta mali. Hawapumziki. Hawapumziki. Hawana nafasi hata kuyatumia yale ambayo wameyakusanya. Lakini mimi kitu wale hawatamaliza. Ndio. Lakini mimi katika Ukristo wangu ambao umenifunza kutosheka, nina uhakika kwamba mimi ninatafuta yale ambayo nimeyaweza kupata. Ninayatumia vilivyo, ninaweza kutosheleza mahitaji ya familia yangu. Naam. Na pia nina uwezo wa kusaidia watu wawili au watatu. Na ndiposa jamii itanichukulia kama mfano wa askari ambaye anapaswa kuheshimika. Wacha nikwambie kwamba Lekishan, unajua kwamba katika jamii ninaipenda sana maandishi ya mwanafasihi mmoja, ameandika japo kwa lugha ya kimombo. Aliandika kwa lugha yake ndio, lakini imetafsiriwa katika lugha ya kimombo. Anaitwa Shakespeare. Shakespeare anazungumza katika kitabu chake na kusema kwamba katika ujio wa kila mmoja ulimwenguni, kila mmoja ameitwa kufanya jambo fulani. Ninaamini kwamba mimi nimeitwa katika taaluma ya askari kuleta picha ambayo inaleta heshima na ambayo itafanya kwamba wewe mwenyewe mtoto wako aweze kupenda kazi ya askari. Kwa hivyo umejitolea kabisa kwamba mabadiliko yawepo. Ndio. Asante. Na ibadiliko ninayotaka kuona katika kitengo cha askari inaanza na mimi. Asante, wanasema unaanza nawe kabla ya kubadilisha ulimwengu. Ndio, mimi ndiye chaguo la badiliko ninataka kuona. Na, na pia ningependa kuambia kwa nyinyi wote kama wanahabari kwamba ipo wakati fulani tunaweza kuta kwamba wapo askari fulani ambao wameenda kinyume na tabia ambayo inastahili. Taifa letu limeweka mikakati dhabiti. Ndio. Ikiwa mtu ametenda visivyo, una haki ya kwenda pale kulalamika dhidi ya mambo kama haya. Lakini tuna haki pia, wacha niwaambie leo hii kwamba kuna wengi wa askari ambao wanaleta picha nzuri ya kikosi chetu. Niliona ulimposti kama yule mmoja ambaye alikuwa na ndio yuko askari ambaye amejitokeza kwa ukasema kwamba sisi leo wale wanavita wa nyuma ya kompyuta kidogo hatuwezi tukatangaza hilo jambo hili, lakini nina furaha maana wapo wengi ambao walitoa askari fulani katika sehemu hii ya nchi ambao walifanya vitu vizuri. Naam. Na ndio katika kazi zetu watoto wetu ambao wanaona sisi askari tukifanya mambo kama haya wanapata ari. Nasema jambo la maana sana kwa sababu una familia. Ndiyo. Na una watoto na pia wanakutazamia kila ambacho kinahitajika katika jamii. Ikiwa nitafanya kazi ya askari vilivyo kulingana na mujibu wa sheria ambao umewekwa, hata mtoto wangu atajihisi
vizuri naam. Atatamani kuwa askari. Asante sana, shukrani sana. Ujumbe huo ni mzito bwana. Asante sana. Na nilipokutazama pia naona kwamba wewe ni mtu ambaye unaueledi wa mambo zaidi. Unapozungumza hapa kifalsafa unatuletea Shakespeare na kadhalika. Naona kwamba akili yako imezidi zaidi ya akili ambayo inachukuliwa katika idara ya polisi. Zaidi ya kuwa askari. Maana umekuwa mwalimu, umekuwa askari. Zaidi ya kuwa askari, kuna kitu kingine ungependa kuwa au umetosheka kabisa yani? Tuko katika maisha, safari ya maisha huwa ni ndefu. Na sote tunapozaliwa tunatukua na ndoto, mambo ambayo tungependa kuyatimiza kwa maisha. Kwa hivi sasa naweza sema kwamba nimeishi 20% ya maisha yangu. Na bado nina kama 80% kuishi. Katika maisha yangu nitakumbana na mambo tofauti tofauti ambayo yatakuwa kama nyavu baharini. Wakati mwingine nyavu itavua samaki, wakati mwingine nyavu itashika mawe. Lakini nina ndoto na ari yangu ya maisha. Ninasema kwamba siwezi ficha kwamba nina ari sana ya kisiasa. Japo wengi wanasema ni siasa, lakini mimi ningependa kutumia lugha tofauti. Nina ari ya utumishi wa umma. Kwa hivi sasa tuna ukosefu wa watu ambao wanajitokeza kutumikia umma. Ninasema utumishi kwa umma kwa sababu hata wakati wasasa huu ninatumikia umma. Na nina furaha na ninaridhika kwa sasa. Maisha imenifikisha nilipo na ninashukuru Mungu. Na pia katika maisha kila mtu ana ndoto. Na ningali mbioni kutimiza malengo yangu katika maisha. Na tarehe 16 Aprili. Lekishani ikifika wakati ambapo nitajihisi kwamba ninataka kufanya jambo lingine. Nitajitokeza. Umewahi kujihusisha na siasa kabla ya kuwa askari miaka hii ya nyuma? ni ngumu kidogo. Maana tarehe 16 Aprili mimi uliweza kusema kwamba mimi napenda siasa. Bila shaka. Naam. Ninapenda siasa. Lakini sipendi siasa ya uchochezi. Sipendi siasa ya kueneza chuki baina ya watu tofauti tofauti. Sipendi siasa ya mgawanyiko. Napenda siasa ya kuwarai watu kuishi maisha ambayo itawanufaisha. Kwa hivyo kwa sasa unaishi katika maisha ya askari na unatumikia utumishi wowote, baadaye ndio utaweza kusema kama itakuwaje. Kwa sasa ningependa kwamba tuseme kwamba kwa sasa ninatumikia umma katika kitengo cha askari. Naam. Ndio. Itoshe hivyo. Kwa sababu tunasema kwamba kuna mmomonyoko wa maadili kabisa katika idara ya polisi na umeshaonyesha ari ya kuweza kuleta mabadiliko kabisa katika idara tu, hiyo. Na Lekishan, kwa kuwajibika ndugu, wewe mwenyewe kwanza. Ndugu Lekishan, mmomonyoko wa maadili sio tu katika askari. Wajua kwamba mtu anapoingia katika askari anakuwa ni mtu ametoka katika jamii fulani. Mimi nilitolewa katika jamii nikawa askari. Nitahudumia askari kwa kipindi fulani. Kisha baada ya kuhudumu katika askari nitarudishwa pale kwa jamii. Kwa hivyo askari jamii itakuhukumu. Ndio. Ulivyohudumu. Askari ni taaluma kama kukua wakili. Kama kukua daktari, kama kukua mwalimu. Hii ni kazi tu ambayo ni taaluma tu ambayo sisi sote tunawajibikia. Baada ya kuwajibika tunarudi kwenye jamii. Na mmomonyoko wa maadili unatokana katika jamii. Ndivyo sababu utapata kwamba ikiwa ndugu yako hakuridhika katika jamii, akiingia katika askari, sisi sio malaika tukuje kumridhisha. Naam.
ataendeleza tu yale maadili aliyofunzwa katika jamii. Kwa kuwa hapo hapo katika maadili, kwa kuwa wewe ni Mwadventista Msabato. Ndiyo. Na wengi watakuwa na kutazama. Mm-hmm. Tungependa uweze kutueleza Mwadventista kwa kivyo vyote katika taaluma ya elimu uliopitia, katika taaluma hii ya kuwa askari, katika taaluma zijazo zingine zile. Mm-hmm. Katika maisha yako kwa jumla, huu Mwadventista wa Sabato unakufaidi kivyo vyote katika utumishi wako? Dini, mimi katika baadhi ya uamuzi ambao mimi nafanya kibinafsi, dini imechangia 80%. 80? Ndiyo. Na nikizungumzia dini, mimi sijawahi kulitambua dini lingine. Najua dini la Kiadventista. Kwa hivyo, wacha nikwambie kwamba unajua kazi ya askari ni tofauti na hata kazi ya kijeshi. Kazi ya askari ni kazi ambayo inataka mtu binafsi kufanya uamuzi kwa dakika chache bila kuangalia kitabu wala kuangalia kazi nyingine. Kwa mfano wewe ni mwanahabari. Wakati unapoingia studioni, kamera zote zimewekwa kukuchunguza. Kisha unaanza kuzungumza kama mwanahabari. Lazima uamue maneno. Wajua kwamba uamuzi huu mkononi mwako. Uamue kutoa habari ambayo itavunja ama itajenga. Ndivyo ilivyo kazi ya askari. Wajua kijeshi wana uhuru na mkubwa wao wa kuelekeza jinsi watakavyofanya kazi. Lakini mimi wakati ninafanyiwa masuala ya askari inaitwa briefing. Ninakuwa briefed na mkubwa wangu nikienda kazini. Lakini pale kazini nina uhuru wa kufanya maamuzi. Iwe ni maamuzi ya kujenga ama ya kubomoa. Kwa hivyo kazi yangu kwa askari, yale maamuzi ambayo nimeweza kufanya, ikiwa leo hii nitatenda mambo mabaya na wakilisha jamii yangu, ikiwa nitafanya mambo yasiyofaa na wakilisha dini langu, ikiwa nitafanya mambo ambayo yanakiuka haki za kibinadamu, ninaifeli masomo yangu, ninaifeli kanisa langu na ninaifeli jamii yangu. Kwa hivyo ninataka kukuhakikishia kwamba dini limenisaidia pakubwa, limechangia pakubwa katika maamuzi yangu. Naam. Asante sana. Kama kawaida tuelewavyo, mambo kama mtu ambaye yuko outspoken kama wewe. Ndiyo. Mtu ambaye anasema mambo kiwazi. Ndiyo. Anafunua akili zake. Ndiyo. Anazungumza kwa mambo ambayo anaelewa. Ndiyo. Kawaida hilo halipatikani katika idara ya polisi. Kusema halipatikani ni kama kukosea kidogo. Naam. Maana askari tuna zaidi ya 1130. Na askari ina kitengo mbali mbali. Vitengo mbali mbali. Na wapo wengi ambao ni waaminifu katika kazi zao. Ni wengi. Wengi. Ninaweza sema tu wale ambao wanaonyesha picha mbaya ni wachache tu. Ni kidogo sana. Ningependa kutofautiana na wewe hapo kidogo. Ndiyo. Nikueleza kwamba kwa mfano polisi wa trafiki. Ndiyo. Labda nyie hapa ambao mna hudumia wananchi hapa shughuli za kawaida, labda kitengo tofauti. Kwa kweli wametoa sura mbaya kabisa ya polisi hapa nchini na kufanya idara ya polisi katika kanda nzima ya Afrika na hata ulimwenguni, Kenya kuwekwa nambari 3 katika ufisadi. Una ujumbe upi kwa polisi kama wale wa trafiki sasa? Ni kweli mimi binafsi singependa kuzungumzia mambo ya trafiki, maana kuna mnenaji ambaye anastahili kuzungumzia hayo. Lakini kwa ujumla tu, ningependa niwajulishe watu kwamba wapo askari wenye maarifa na maadili ya kufanya yale ambayo ni mazuri. Wapo wengi ambao wanafuata sheria. Askari ni binadamu na wanatoka katika jamii. Ni tu vile utakuta kwamba katika jamii fulani wapo wengi ambao wamekiuka itikadi za kijamii. Licha ya kufundishwa. Utakuta kwamba mtoto amekuwa ni mtukutu baada ya kupelekwa katika shule mbalimbali. Utapata kwamba kuna mtoto ambaye ametia bidii maishani na kuna mwingine ambaye hajatia bidii. Kama msomi na pia askari, mapendekezo yapi ambayo ungependa iwapo siku moja ndoto yako itimie ujipate mkuu wa polisi nchini Kenya, unaweza kuleta mabadiliko yapi kwa mfano? Ni vizuri kuota ndoto zenye
ndoto ndoto maafikiano makuu. Naam. Japo kwa sasa ninaridhika na cheo changu cha askari. Na yale mabadiliko ambayo ninaweza fanya nitayafanya katika madaraka yangu na kiwango changu. Unajua swala ambalo pia linanivutia sana katika uaskari ni kwamba kila mmoja ana kazi yake. Anafanya sehemu yake. Ndio. Kwa sasa nimepewa sehemu ambayo ninaona sio kidogo, ni kubwa. Na nitafanya mambo ambayo yanahusiana na madaraka yangu. Mabadiliko makubwa papo hapo. Mungu majalio ya Mwenyezi Mungu nikifika kwingine najua kwamba masomo ya maisha na mafunzo yangu yatakuwa yameniandaa vilivyo kufika kuzungumza mambo kama hayo. Ujuzi pia. Ndiyo. Asante sana. Tarehe 28 Machi vile vile ulisema we don't debate orders. We demand compliance. Ndiyo. Watu wengi walichangia katika ile post yako. Ndiyo. Na hapa ni kwa kurejelea ile order aliyoitoa Rais Uhuru Kenyatta kwamba watu wakae nyumbani curfew saa 11. Hapa tunazungumzia changamoto zilizoibuka na ile order. Tukaona pale Mombasa watu wakipigwa na polisi katika kivukio cha Likoni pale. Tukaja maeneo mbalimbali, hata hapa Nandi kuna malalamishi kiasi kidogo tu, lakini tulizungumza na mkuu wa polisi kwa mfano hapa akasema hakuyasikia hayo. Na hapa ukasema kwamba we don't debate orders. You look too smart to take orders. What can you say? Unajua, kuna baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni vigumu kuyazungumza sababu jinsi nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi sio mnenaji wa polisi. Na yuko mtu ambaye anafanya kazi hiyo. Kwa hivyo niko hapa kwa kiwango changu. Ninasema kwa sababu ulizua mjadala na wananchi wengi walikuunga mkono. Lakini unaelewa kwamba wananchi wengi walikuunga mkono. Ndio. Walisema katika wakati huu tunaunga polisi mkono. Anayefanya mchezo, anayetaka kufa. Ndio. Yeye afe kivyake. Kwa kiwango changu ninatumia mtandao wangu wa jamii kuhamasisha umma. Na pia ningependa kuwaambia wote ambao wananitazama au wote ambao wananisikiliza kwamba mtandao wa jamii huwa ni wa kuhamasisha umma, japo pia wakati mwingine ni wa pia kuzua mitafaruku wa kimawazo, kuacha kwamba watu wafikirie zaidi. Nilipokuwa nikizungumza kwamba hatuwezi tukajadili maagizo, yana ukweli fika kwa sehemu fulani. Wajua kazi yetu ya kiaskari, mimi binafsi ninavyojua kazi hii, kwamba nilizungumza kwamba cheo changu imeipa mtu fulani juu yangu, na huyo mtu mwingine hana mwingine juu yake, na mwingine na mwingine, hivyo mpaka kiwango cha juu zaidi. Kwa hivyo ninapozungumza kwamba mimi siwezi nikajadili maagizo, ni kweli kwamba mimi nikiambiwa kwamba wewe unapaswa kufanya hili, disiplini yangu itaniwezesha tu kufanya mbali yale ambayo nimeagizwa. Mara nyingi watu hawaelewi hii sababu sio wengi wanaelewa itikadi na tamaduni za kiaskari ama za kijeshi. Taaluma nzima ya kiaskari inaruhusu mtu kufanya mambo ambayo yanamhusu. Nina mambo ambayo ninaweza nikawajibika, lakini yako mambo ambayo siwezi nikayazungumzia, sitayazungumzia, wala sijawahi kufikiria kuyazungumza. Kwa hivyo nikiambiwa fanya hivi, jukumu langu kama askari wa kiwango changu ni kufanya. Siwezi nikayazungumza, wala siwezi uliza maswali. Ndiyo. Naam. Kuna watoto wengi ambao wana ndoto, labda kwa sababu ya ushauri wako kuweza kuwe kama mzazi kushauri wale walio na azma mbalimbali katika maisha. Wapo ambao watakuwa na azma za uongozi, azma katika vitengo vya kusoma kwa sababu umesoma. Wapo ambao pia wanatazamia kuwa na kazi kama yako, wanasema afadhali doteni kama mbari kutanda. Hapa ulipopatiwa nafasi unafanya na kuwajibika katika kitengo chako, utawapa ushauri upi wote ambao wanatafuta nafasi kama hiyo? Kwa sasa mimi naitazama kazi ama masomo kama
nafasi ya kuwajibika. Tumeitwa kama jinsi wanafunzi wa Yesu walivyoitwa. Kila mmoja ana uwezo wake. Kila mmoja na mahali pake. Sio tu lazima mtu awe na ndoto ya uaskari. Na ikiwa mtu atakuwa na ndoto ya uaskari, itakuwa ni vyema zaidi. Kwa hivyo ningehimiza tu aliye na ndoto ya uaskari awe na ndoto hiyo kulingana na ari yake ya kuibadilisha jamii yetu. Na pia watu wajue kwamba katika kusoma tumefika wakati ambapo masomo mara nyingi inakuwa ni kwamba tunapata watu wengi wamesoma, watu wengi hawana kazi. Utapata kwamba watu wamefika wakati ambapo masomo inalingana na talanta ya mtu, inalingana na kile ambacho unapenda kufanya zaidi. Na katika sisi pia kazi ya askari, ninapenda sana kazi ya askari. Kuna askari wengi ambao wamejitokeza kukuza talanta. Wako askari wazuri ambao wamejitokeza kuanzisha orphanages. Wako askari ambao wamejitokeza kuanza forum mbalimbali ya kuendeleza uongozi. Sisi tunasema kwamba katika kitengo cha askari wa utawala tunasema askari ni kiongozi na ni mfanyikazi. Ni kigezo ambacho chanifurahisha zaidi. Maana mimi kama askari, yapo mambo ambayo nitayazungumza ama nitayatenda ambayo yatafanya mtoto mmoja ama mtu mwingine apende kufanya kitengo fulani. Lakini cha muhimu, chochote unachoota ama ndoto yoyote ambayo unayo moyoni mwako, jaribu kuitekeleza. Ifuatilie. Asante. Ni kama kufanya hii michezo ya risasi. Fuatilia mpaka mwisho ya ndoto. Asante. Shukrani sana. Sijui kama kuna jambo lolote la mwisho ambalo sija kuuliza ama hatujazungumza ungependa kuzungumza kwa kiwango cha ubinafsi wako. Langu kwa sasa ni kwamba ningependa kuhimiza raia ama wananchi kwamba hili swala la corona liko nasi. Na taifa limegubikwa na janga. Na ningependa sana niwahimize kwamba vita ambayo tunapigana ni adui asionekana. Taifa linapaswa kuwajibika. Raia wanapaswa kuwajibika. Ikiwa tutakuja pamoja kupigana dhidi ya janga la corona, tutafaulu. Kwa hivyo ningependa tu kusisitiza yale maagizo ya Wizara ya Afya kwamba tuzidi kuosha mikono, tuzidi keep social distance, na pia tuzidi pia kutenda yale ambayo tunaambiwa kila siku na Wizara ya Afya. Na pia katika wakati huu mgumu tujue kwamba ni wizara ya afya tu ndio iliyo na uwezo wa kutueleza chanzo ama njia ya kuepuka corona. Tuache kwamba mara fulani mtu amesema hivi, katika mtandao wa jamii tumeambiwa hivi, na pia tujaribu sana kuomba. Asante. Nashukuru. Shukrani sana kwa kuchukua muda wako kuja kusema na runinga ya Baraton. Nami nimeshukuru sana kwa muda wenu na nimeshukuru sana. Na ni vizuri kusema jamani, mna studio nzuri sana. Tunashukuru. Hivyo siku nyingine pia nataraji kufika ili tuzidi kunena maneno haya kwa kinagaubaga. Asante sana. Shukrani sana. Mtazamaji, kilicho na mwanzo hakinabudi kuwa na mwisho. Tumezungumza na askari David Ochom, kitengo cha utawala, ambaye ametufahamisha na kutuelimisha mengi, na zaidi ya yote amekipa kipaumbele maadili katika sekta mbalimbali zozote zile ambazo unafanya. Imekuwa wako Lekishon Laban katika Meza Kuu. Shukran kwa kuwa nasi mpaka mwisho.